Mtu wangu, Eh? hebu kuja hapa mbio nikuonyeshe kitu. Hebu ona. Opoko na kitambi utawezana. Utawezana. Alafu. Meja amesema anawezana. Hebu acha ni connect na Femi 1 hata wewe uongee na yeye. Eh? Nikikupea utawezana. Yes. I have an interest. Napenda machali wako na swaga. Okay. Nikicheki fashion yako hapana. Sawa tu. What's happening, baby? Pole Jo, lakini shika tishu upanguze machozi. Next time niona nikuchanue. Sasa jiwe umelemewa, unataka tumconnect na nani? Na tinga. Hey, wacha tu. Hey, hapana, hapana, hapana. Ama namna gani? Wacha tu, wacha tu. Nakwambia challenge kuna vituko sana. Kuna demo alifanyi challenge alafu akachangamkiwa na tu memes. Eh. Hey. Utawezana. Nikikupea utawezana. Utawezana. Alafu kuna hii, hii nyingine. So a lot of you will find this very petty, but I don't care. I'm going to say it anyway because to me it's a really serious thing, like I don't like it. Please. Stop giving out my numbers to strangers without my consent. This goes to my WhatsApp people. Don't! What's happening, baby? What's bothering?